Banakia kuonesha ufuate njia ya utakaso yenye hautaweza. Uko unatafuta pigana dhambi, utapigana pigana dhambi wewe unafanya mwili wa dhambi wewe, photoshope mwili. Hakuna mtakatifu duniani, hata malaika wiko watakatifu. Malaika yuko mtakatifu, kwanza nikusomea kwanza malaika, mwanadamu yuko dile mbele ya Mungu kushinda malaika. Sasa wewe unataka kuwa mtakatifu anakuletea injili ya sasa kwa wewe kanyage mayai pasuke na ai nako na kilo kushinda mayai. Pasipo imani hauwezi pendeza Mungu. Unasikia sema wewe injili ni kusema nini? Injili ni kusema tu ndio ile iko ku Rome 17. Inasema la foi, donc injili. Le gospel ni kusema ni kukurare Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kukurare kufufuka wa Yesu. Kwamba Yesu alifufuka na watu watafufuliwa siku moja. Donc magonjwa wanapasha tupona. Sasa ile injili uko nasema sema vile vilikuwa vya zamani Yesu, maana kusema Yesu amekuwa kufufuka wa Yesu. Maana Yesu afufuka na hiko hai pale leo, alikufa tu zamani. Donc mnaignore kama kusema msikuwa tudanganya kama Yesu ni leo jana leo na hata milele. Le problème ya watu wajue maana Yesu kusema ni leo jana na hata milele. Alikuwepo na mababu iko na shie leo atakuwa na watoto wetu. Sisi tunakufaka lakini Mungu hawezi kufa juu Mungu ni revelation. Parole iko hapa wasikie vile anasema vyote vitapita lakini hii maneno iko ya Biblia haitapita. Juu parole yote iko ni revelation. Donc hakuna mwalienda somea. Hakuna hapa mwenye alienda somea vile kuandika. Depuis kutoka Musa kwenda somea vile kuandika. Juu Musa ndio aliandika kitabu ya Ancien Testament presque ina vitabu kama ngapi huko. Aisha alienda soma kuye. Alikuwa anamrevele andika hivi, fanya hivi, fanye. Aisha alienda soma. Eske hapa Petro na Yohana walisomea wapi? Nabii Zede. Kwanza walikuwa wavuvi hapo. Nabii Zede. Yesu alisomea wapi? Na uko natupia batu uko nasema uko natupia bazee makuani. Uko natupia makuani mambo akela. Mfano so uko na ubiri. Unasema ile mainjili mlifundishwa bana watu wanakusupsoni uko na watupia mambo akela. Mainjili walifundishwa watu gani? Basi mimi nasema jina mtu. Mimi nasema walinjili walifundishwa sijui ni injili gani. Uko bazebe yenye kabisa ile na baluma. Injili yenyewe walikufundisha make njoo ule kama anasikia ile inamuluma make ndio alifundisha watu bongo. Mimi siseme ni mtu. Mimi nasema injili ndio alileta zamani hapa ni mbaya. Injili gani? Sijui. Wewe mwenyewe unasikia njoo wewe make njoo wewe muleta injili ya mbaya. Injili yenyewe bakuambia amani, imani plito. Pasipo imani zipendeza Mungu ndio vile anasema. Na kupanda mbinguni nao ni fua. Parce que Biblia inasema araba ni kishiki tintinti. Warumi. Paulo anaambia watu waseme gisi Elia kwa imani ya Elia alimpandisha mbinguni. Kwa imani Ibrahim alimtoa Isaka. Sasa unaona ni imani ndio kupanda mbinguni. Anasema tutapanda mbinguni tutaruka mawinguni. Hawezi ruka na ukorare ku miracle. Na Mungu alikuwa afanya miracle zamani unasema. Hawezi ruka na una imani. Sasa hauna imani. Sasa utaenda na vile anasema kwa imani Elia alipanda mbinguni, utapanda na wewe. Utapanda mbinguni na sasa Mungu anadanganya magema anatudanganyaka yule anatafuta macha 10 ya kuandika marisi. Wewe unaisha kwa administration nani mwadilete cha 10. Unamwandikia resi doge ni biro ya resi na Biblia mkono sio unatoa kudurate mkono gauche sijui kama resi. Roho Mtakatifu atakubalizia Mungu baliza mbele. Roho Mtakatifu ni mtu, ni esprit, hana huruma mtu wala nini. Sasa tunakwenda tunamwachia tu njia aseme vyake. Si ndio maana nasikia pale kusema sio mimi naye sema vile bwana si ni wewe bali Kristo ndani yangu bali Roho Mtakatifu. Ndio kiniachia saa mingi na risike kusema mimi. Nabii tunataka kubaliza nabii, naona watu wengi sana wanakusubiri pale nje. Nabii kuko watu wanasema uko nagusa madawa ndio Beelzebuli maki wanasema uko Freemason. Sasa tuisome basi kwa Biblia wanasema msikizani nadhani niko na relate kila kitu ambacho mmenipatia kwa ajili ya Master Z kwa ajili ya Nabii Z na si tunaongea sans tabou kwa sababu lazima tueclaire opinion. Watu wanasema kama autumie nguvu ya kawaida kufanya kila kitu unachokifanya sasa hivi. Bana mimi mage wanasema gisi walikuwa wanaambia Yesu wale watu wa dini. Maana wale ni watu wa dini bana. Sijui wewe. Parce que waliambia sonana ni watu wa dini. Parce que waliambia Yesu aseme huyu mtu yuko anatoa pepo kwa nyingine pepo ya kawambi ni Beelzebuli. Bale ni watu wa dini wa makuhani. Kuhani unasikia ni vitu ya dini. Donc ni watu ya banafuata ideolojia ya Musa. Parce que kila siku demonstration za Mungu akituma mtu juu ya kumudhihirisha kazi zake. Bana mfanya confusion.
batu ya dini wanapenda wa créer quelque chose ya kufanya watu wasiende kule juu basi shindwe andika maresi zisikweza kitabu ya maresi ya machakumi sipunguki donc basi shindwe maliza maresi zao. Sasa Yesu ndio aliwaambia, Yesu anasema hivi, kama mie mti mubichi wananifanye hivi pala kwa kanaambia Maria wala Yusufu wala kwa kanaambia Zakayo walikuwa kanaambia njoo mitume surtout Petro na Yohana anaambia kama mie mti mubichi wananifanya hivi sawa tabafika kunyini cha kukauka wenyewe mikavu itakuwa histoire. Ndio kama Yesu alimwambia Beelzebuli yeye anaambia watu kama mie hivi wananiita Beelzebuli mie Mungu niye wenyewe parce que sina pale mimi naona vitoto kuambia mtu pale mimi naachia tu Yesu njia apite. Donc mfua ni pasipo imani yote na Mungu. Donc Mungu yuko tu pale kwa tafuta aponyeshe mtu. Mimi nampatia njia afanye vyake. Sasa mimi sina vile kujistia kujitrakase. Je, haiko mimi niko nafanya? Mimi nampa njia mu esprit yangu. Mimi naaminia esprit yangu kama imani ni nini? Imani ni kukubali kuma possibilités za Mungu, habilités za Mungu na presence ya Mungu. Kujua kama Mungu anaexiste, ndio foi. Na kujua ndio code ya foi ile kila mmoja alisikia hapa ndio foi ile. Kukubali kama Mungu anaexiste na kukubali kuma habilité force za Mungu. Kama Mungu anaweza fanya maji kuwa mkate, anaweza fanya kwenye akili yangu naishia njoo kwa Mungu inaanzia. Ukikubali kwa vile viwili ndio imani. Sasa mimi nakubali kwa vile mimi naachia Mungu njia. Unasikia? Sasa nyinyi mkubali kwa vile mtaniua bure. Parce que mimi na tu croire. Sina dawa mgondoni, dawa yangu ni kucroire Yesu. Na njoo imani ni kuamini, njoo kucroire mu français. La foi il faut ni kucroire Jésus, la personnalité de Jésus. Na capacité zake, ma habilité. Faith in English inasema faith is to recognize the ability of God and the personality. Maana forme ya Mungu na comprendre kama Mungu ni intelligent kwa akili yangu naishia njoo kwa yake naanzi. Donc ni personne sitamdanganya, sitamtraiter sa yuma, sitamtraiter sa tente. Sasa niko na mlomba ifo nijue après vile unaamini kama iko pale unaongea naye Samu uko na akili. Gizo unaweza kuonana na president unazoongea naye. Mimi mnaongea na Mungu sana nitatia ino Mungu nionee huruma mimi nilishaua watu 15 niponyeshe tu. Njoo nini? Bure baba bure uniponeshe bure. Entere Mungu azikafanya vitu bila entere. Entere ya Mungu haiko utakoma. Muibada kuna dura miracle parce que mko entere ya Mungu. Mungu anaishi msifa na maabudu. Njoo chakula yake. Ukishampa chakula uko na dura kupata quelque chose. Ni wewe msijua unatoka na nje tu telefone. Baba, niko mgonjwa. Sadaka, leta sadaka, juu sacrifice. Hawezi kuwa mfalme vile anasema, hawezi kuwa mfalme na huko kuhani. Kwa sababu Yesu amefanyika kuwa mfalme na kuhani. Kuhani kusema sacrificateur. Hakuna sacrifice hauzi na Mungu. Sasa hii injili walikia tuletea kanile sacrifice. Sio tuna Mungu hai. Wanakwani leo usitoe sadaka na vile anasema Yesu ndio anasema. Mu Nouveau Testament mkono usiotoa hauzi pokea. Sababu kipimo kile ambacho uko napimiwa ndio na batakupima na wewe. Ndio uko napima. But donc abakufundisha sacrifice. Hautaona Mungu maskini na kupiga blockage na kupiga. Na bize swala la mwisho tunafika mwisho wa kipindi hiki. Usibi kuonesha Mungu kama anavala mwili. Donc Mungu anampatia Mungu forme. Kama napenda mambo yako sifiki kupatia Mungu forme ya mwanadamu. Mungu haiko mwanadamu. Wewe unampa forme ya mwanadamu sasa hivi mimi nakiafa sambla hapa kwa Mungu. Mungu apendake hivi. Mungu ni esprit, ni roho. Roho haina mwili. Ifo kuna sentence bila kuexpliquer. Mungu ni esprit, ni roho njoo Mungu angaikie vile vile unawazaka. Gisi wako tufundisha. Mungu anangaikia kwa kwanza mbona ukiwaza unafanya dhambi. Sasa ukiwaza tu unafanya dhambi. Pourtant sheria inasema ukivunja moyo muishe. Donc sheria 10 kwanza uzimetrize. Tena baada ya kuongezea ingine 10 hamna ile usiwaze ni dhambi. Mawazo ni dhambi, ile ni kitu ya Paulo alikuwa anaambia tu watu kama ndugu yangu mwache vya masheria juu Mungu anafuatana sheria bila babia hivi. Akatujana neno Yesu alisemanga kama ukiangalia mwanamke kwa kumtamani unazini naye. Pale kuna kugombanisha masheria. Iko na kugombanisha bale ba kuhani. Juu alikuwa na bana retenir kuhani alikuwa anasimamia loi. Nikisema de sheria inasema hivi, jicho kwa jicho, umbaraka naziri tutampiga majiwe. Yesu anasema bongo sheria mimi nakia pinga bili. Huyu anasamehewa dhambi kwa neema, vinaisha pale. Donc neema ni sababu ya umerite bana kupali. Sasa neema imekuja juu ya watu wote. Neema ni kusema imani. Seki tikro seki tireswa. Donc unaamini kama hivi ke nikiitia hapa ninaamini kama hivi ke nikiandika hapa ndakufa, donc ukiandika utakufa. Ukiamini kama hivi ke nikiandika hapa mimi napona na njoo unapata. Njoo imani. Donc zamani nilikuwa nasema ukikula kama robozi unakufa. Watu wa zamani walikuwa wanasema kama robozi
balikuwa naamini ukikula kama robozika bituga kule unakufa au ngweshe. Bebe biko mvile mama biko banazikula na bakufe jua nini? Jua babiamini. Menyewe bana baferi kurare bitu ya impossible yenyewe utashindwa kula ole wako usahabu kule. Ndio maana ya sheria na imani. Sheria na neema. Unajua? Sasa kwa mambo nakwambia sio ukifanya hivi Mungu hatakuua. Ukifanya hivi Mungu tuseme ngoe. Roba shekere leo kitabu ya Hosea. Kwa maana ngoja Roho Mtakatifu yuko ananiambia mimi nasoma kitabu ya Hosea. Roho Mtakatifu Hosea inakuwa kawapi? Kesi keri na acha akaya. Niko nasema mambo yako hapa. Haiko yangu ya mastudio nishaviacha. Nipatie Hosea. Kitabu ya Hosea sura 3 ndio wanasema. Tusikia ya masheria ya sheria bongo. Tusikie Yesu Kristo anasema, watu ambao walikuwa washapenda nani? Watu ambao walikuwa washapenda baache Mungu ase juu sheria inasema hivi walianza kuabudu masanamu, Mungu atawapiga. Unasikia? Mungu atawapiga, Mungu akatuma Hosea. Akamwambia Hosea, niambia wale watu wataka biko wanafanya ile mazambi zao. Mimi sihangaikie vile. Kitabu cha Hosea sura 3 inasema hivi. Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki zake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana Israeli. Ingawa wanageukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu kavu, basi hivyo ndio Mungu anampenda Israeli. Basi nikaenda nikachitoa yule mwanamke nikamuoa, nikamwambia, ndio huyu ni Hosea. Mungu anamwambia, enda beba wale Waisraeli, hata biko wanaabudu ile masanamu na biko wanavunja masheria, mimi nawapenda wanigeukie. Bado wanasema hapana, tukande tukule, hapana atatua, sheria inasema hivi. Hapa ni Ancient Testament, Mungu Yesu ayarudia. Akaambia juma kuitike wale watu Hosea, aenda uoe mbaraga. Ulale na mbaraga, kwa msaba wataona gisi kama wewe ndio na hivi unavunja sheria. Me haukufa. Vile ndio itawaferi kurare kama arudie kwa Mungu. Unaelewa? Eske Mungu si hapa wakosha andika